Mkuu wa wilaya, tunashukuru leo umekuja hapa. Maana tulikuwa tunakutamani sana. Wana Kipunguni tunateseka jamani, tunateseka. Maisha yetu yako hatarini. Nyumba zimebomoka. Mkuu wa wilaya, hapa tulipo tunalala kwenye mahema. Mimi unavoniona hapa na watoto wangu sita naishi kwenye hema. Baada ya kuambiwa mwaka jana mwezi wa 9 tutalipwa, mume wangu akaamua kubomoa nyumba, tukawa tunasubiri leo kesho matokeo yake. Mpaka sasa mume wangu amenikimbia. Niko na watoto. Kipunguni kumekuwa kama jangwa mama. Mama Salma, Mama Samia, tunakuomba tuangalie, tunajoe mama mwenye huruma, mama mwenye upendo. Umefanya mengi lakini mama umetusahau. Mama Kipunguni imekuwa sehemu ya watu wengi wamekimbia. Hata ukivamiwa ukipiga kelele mama, hakuna msaada. Hatuna shule mama. Tumekuwa wapweke mama. Mama yetu Mchemba, tunakuomba, imetosha baba. Tunakuomba baba. Tumekuwa tukisota usidi kwako. Mimi shahidi mpaka juzi tumeongea na katibu wako. Tunaambiwa pesa ziko tayari. Ziko wapi? Tunaomba tujue ziko wapi, tunalipwa lini? Hatuna shule, hatuna huduma muhimu. Hayo mabomba yamekatwa. Watu wamekimbia. Tunadaiwa, tuna mikopo. Mtu hakupi hata 10,000. Mama, natamani kupiga simu hapa kama ambavyo unapiga kwenye mipira. Uongee neno. Uongee neno mama. Tunakuomba. Ongea kitu. Mbunge wetu amesimama. Wenye kiti wameongea. Mama, tusaidie Mchemba. Tusaidie, tutakufa. Maisha yetu yamekuwa ya shida. Tunafanya mambo ya ajabu ili kulisha familia. Haki iko wapi wana Kipunguni? Wamekuja kuweka mawe yao 1999. Wametukuta sisi tupo. Kwa hiyo mpaka leo hatuna leseni za makazi, tumetoka na kausha damu, hatukopesheki, hatuna jinsi, yani tunakaa kama tumetengwa. Au tunakaa kama wale wafungwa walio wa kunyongwa, wajui watanyongwa lini. Akiona askari anakuja anajua ndio wao wanakuja kunyonga, kumbe sio wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tuambiwe ukweli, kama hawezi kulipa haja atoe bikoni zao, tuendelee na maisha yetu. Nikawa kimya. Na imekuja mara ya pili tena tumeambiwa kuwa tunahama. Lakini wakati ule mheshimiwa Magufuli alisema kuwa hana haja na eneo la Kipunguni. Mama kaingia, limeibuka hili swali. Sisi hatuna tatizo la kuhama. Naomba serikali itoe tamko kama ime. Kwa nini wamekuwa na kigugumizi? Mimi nilikuwa kijana hapa. Sasa hivi nimezeeka. Na kwa hali hii na msongo wa mawazo sijui hata kama mwaka kesho nitakuwepo. Tunaambiwa serikali sikivu. Kweli serikali sikivu. Naomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo kama walivyosema wenzangu, leo naomba ututamkie kuwa tunalipwa pesa zetu lini, tarehe ngapi. Mimi nikikueleza jinsi maisha yangu yalivyo, ilivyoanza sekeseke ya mwanzo, nilitafuta kiwanja Kinyerezi, lile bomba la songosongo mimi nililitoa kule. Hata hela ambayo nililipwa wala sio ya kwenda kujenga nyumba tena. Nimerudi hapa, imeibuka tena. Kwa nini mnakuwa na kigugumizi? Sio kuwa fedha hazipo, zilikuwepo, tukaambiwa zimepelekwa kwenye mafuriko. Hapa Kipunguni ni mafuriko tayari. Yaani tunaumia, yaani mngejua, sijui kwa sababu hamuishi hapa. Alafu hata thamani ambayo imekuja kukadiriwa hapa, tunaambiwa tutalipo kwa scale mita 60. Eti eneo letu halina thamani. Thamani ninayo.
ukipata booking ya ndege hapo na ndio utaondoka saa 6 mchana, ukiwa Masaki utatumia muda gani kufika airport? Lakini mimi nikiwa Kipunguni nikaambia saa 6 niwe Kipunguni ndani ya airport, dakika 5 tumefika. Sijui wanafikiria nini. Sisi hizi hela hatuhitaji, wala sio za kusema tuwe utajiri. Tunaomba haki yetu tulipwe, kwa sababu imekuwa ni magofu tu. Mkuu wa wilaya, naomba ututamkie leo kuwa tarehe ngapi tutalipwa, na ikiwezekana umpigie Mwigulu Nchemba na Kikwazo yule apigiwe simu hapa hapa tusikilize, anasema atatulipa lini, kwa sababu alikuja hapa. Ufanye kama alivyokuwa anafanya Magufuli. Magufuli alikuwa anawapigia simu pale pale. Kwa nini mama usimpigie simu mama atu, leo tuondoke na jibu tutakapata usingizi. Mheshimiwa, tumejaribu huwa tunakutana kwa asili ili tuandamani. Tumefikiri kwa tutavunja sheria, tulifikiri hata kufunga barabara, lakini kwa heshima ya mama tumefurahi kusikia mkutano huu. Au mpaka tufunge barabara au tuandamani tupigwe mabomu? Na umri huu mimi nitaweza wapi kukimbia mabomu? Naomba nisichukue muda yangu, ni hayo. Naomba leo uondoke na jibu letu, kwa tarehe ngapi tutalipwa tuondoke Kipunguni. Asante sana. Kipunguni tulifanyiwa tathmini ya fidia tarehe 7 mwaka 2022 ikijumuisha wakazi 1865 kama wenzangu walivyotangulia, lakini kufikia mpaka leo tarehe hii 13 tunayosema, tulipata ahadi tofauti tofauti nyingi, lakini hamna malipo yoyote tuliopitia. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alifanya kikao tarehe 7 mwezi wa 7 2023 na akaahidi kwamba wananchi wa Kipunguni atatulipa kati ya mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, lakini kufikia hapo waziri hatukupa majibu yoyote kuhusiana na habari za malipo. Baada ya hapo pia waziri tena aliahidi tena kwa mara nyingine bungeni, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11 2023, akazungumzia tena swala hili la Kipunguni kwamba nitawalipa mwezi mmoja na siku kadhaa, yani mwezi wa 12, lakini hakuna malipo yoyote yalofanyika. Haya, kupitia ziara ya mheshimiwa mwenezi katibu wa itikadi wa chama mbele ya mheshimiwa mbunge wetu Bona Kamori, alimpigia simu direct Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, na akamwambia kwamba Mwigulu pia akaahidi tena akasema kwamba atatulipa mwezi huu wa 8, lakini mpaka kufikia leo imekuwa sasa ni mwezi wa 9 tarehe 13, hakuna malipo yoyote. Zifuatazo ni athari ambazo wanakipunguni tunapitia kwa ujumla. Kwanza kabisa, sisi hatuna huduma za kijamii, nikimaanisha kwamba hakuna zahanati Kipunguni. Mheshimiwa diwani hapa ameongelea hili swala, lakini alikadhalika pia hakuna shule. Imefikia sasa kipindi sasa, kutokana na hizi ahadi, wapangaji wametuama, nyumba zimebomoka na mvua ikizidi kunyesha ndio athari zinazidi kabisa. Yani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakuomba kwa kikao hiki chetu cha leo ambacho nakifanya mbele yetu, tunaomba utuambie sisi wananchi wa Kipunguni tunalipwa lini? Tunalipwa lini? Auondoki leo hapa mheshimiwa, nakuomba tafadhali mbele ya wananchi wa Kipunguni utuambie tunalipwa lini? Tumechoka. Tumechoka. Tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge Bona amelipambania ili swala bungeni, ila leo mheshimiwa tafadhali, tunakuomba tunalipwa lini? Asante. 17, hukumu ikatoka. Hukumu ilipotoka ikaamriwa TAA, serikali kupitia TAA ifanye tathmini inayozingatia haki, kwa maana ya fair, ambayo ni adequate kwa maana ya kutosha, ambayo ni prompt kwa maana ya
mkupuo. Lakini tathmini hii pia iwe imebezi kwenye market value, kwa maana ya thamani ya ardhi kwa kipindi hicho wanachokuja kufanya tathmini. Sasa wamefanya 2022 mpaka leo ni 2024, tunakwenda 2025, tayari miaka miwili imeshaondoka, na tulishapewa figa total kwamba wewe utalipwa shilingi kadhaa na wewe na wewe na wewe. Na sheria inasemaje kuhusu hili? Wiki iliyopita tulienda kwa mdhamini mkuu wa serikali, akakataa kutueleza kwamba sheria inasemaje. Amekataa kwamba yeye amepewa tu kazi ya tathmini, mambo mengine hajui. Akasema tuende kutafuta kwa wanasheria, na bahati nzuri leo umetuletea. Tathmini hii imeshachelewa, inatakiwa iwe na riba. Tathmini hii inakwenda kuexpire. Je, swali, serikali itakuwa tayari kuturuhusu kama sheria inavyotaka kuendeleza makazi yetu, lakini hapo hapo kama sheria inavyotaka itulipe 21% ya usumbufu iliyotusababishia tangu kipindi kile hadi leo, ambayo ombi hili tuliomba mahakamani tukakataliwa kwamba hakuna mtu aliyewazuia kufanya kuendeleza maeneo yenu, ni nyie wenyewe mmekataa kuendeleza, tukakubali. Sasa 2022 wamekuja kisheria na barua zile, fomu tunazo, yaani tuna ushahidi wa kutosha. Hakuna tena mtu atakaye tuambia chochote kuhusu hili. Mimi nitaongea machache tu kwa sababu mengi yalishaongelewa, ila tu napenda kumwambia mheshimiwa DC, jina langu naitwa Conrad Soko. Napenda tu kumwambia mheshimiwa DC kwamba Kipunguni naweza kusema serikali imetuua. Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika kumbukumbu zangu serikali ilikuja ikatupa mpaka mitaa. Maana tulikuwa hata mitaa hatuna. Tulipoa mitaa, tukapewa na namba za nyumba, tukaona sasa tumewini. Matokeo yake kuna mfumuko mkubwa sana ukatokea, yani kulikuwa na maendeleo. Lakini naongea mpaka sasa hivi Kipunguni unaweza kutafuta tambi au spaghetti sasa hizi usijipate dukani. Kuna wananchi wako hapa wengine wameshindwa kufika, sio kwamba hawajaja, hali zao ni ngumu mno. Unakuta mtu ile 1000 au 2000 akuja hapa na pikipiki, ni bora hapo watoto wake wale. Mara mwisho nakumbuka tulikuwa na mheshimiwa diwani yuko mbele yako hapa, atakuwa ni shahidi yangu. Tulipopewa tu namba za nyumba na nini, alikuja tukapita kutafuta barabara, maana tulikuwa tunajitolea ili hata kutengeneza barabara kwa maendeleo. Lakini ilipokuja swala la tathmini, mambo yote hayo yakawa yamekufa. Sasa kinachotokea, watu walivunja nyumba, kuna watu walikopa mikopo, watu walikuwa na wapangaji, wapangaji wamehama. Sasa hivi Kipunguni ikifika saa 3 huwezi kupata huduma hata ya duka. Ikifika saa 3 usiku huwezi kupata huduma yoyote ya usafiri, labda kama una bodaboda yako au una gari yako. Hiyo hali imepelekea kuleta shida sana. Sasa nisiongee mengi kwa sababu mengi yameongea. Mimi nilikuwa naomba jambo moja, tumwombe Mama Samia, kama pesa ipo tulipwe, na kama haipo watuambie ili tuendelee kuweka nyumba zetu tailizi vioo na tufanye maendeleo mengine. Maana sasa hivi Kipunguni hata ukitaka kufanya maendeleo, labda uweke paving nyumba yako au ufanye kitu gani, unakuwa uwezi. Tunashindwa kila siku, tunatishana. Imefikia hatua mpaka sisi wenyewe wananchi tumegawana, tukwambie ukweli, tumegawana, tuko makundi, kila mtu anamwona mwenzake ana maslahi. Tunampa changamoto mpaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna rumors tunampa ambazo pengine hata hazimuhusu, lakini kutokana na hali ambayo tunayo hatuwezi kuzisema, lakini sisi wenyewe tunajua. Na ndio maana mpaka leo watu tumekuja hapa, tuna uchungu mkubwa. Kuna watu wamehama, wamevunja majumba yao, tunarudia tena, ila huduma za kijamii hakuna. Ikishafika saa 4 usiku ukiumwa na ngiri unalo kama una usafiri. Ni kweli zoezi hili limekuwa la muda, zoezi hili limepita mabonde, zoezi hili limeenda hadi mahakamani. Kama alivyosema kaka yangu hapa Christopher, zoezi hili limeingia kila mlango, kila eneo limefika. Lakini niwapongeze wanakamati sana. Nahisi Christopher ni mwenyekiti wa ile kamati.
katibu, mwenyekiti sijamuona leo, na dadangu Beatrice ni mjumbe, ila dada Sada sijamuona kwenye ile kamati. Yuko kamati ya mipango na ufundi. Nashukuruni kwa uvumilivu mkubwa. Na wengi uvumilivu wenu ni kwa sababu ya uzalendo wenu kwa nchi yenu. Niwashukuruni sana. Na wengine mlikuwa wastaafu mmekaa maeneo hayo. Kina Christopher tulikutana nao hadi kwa waziri Mwigulu, na kama alivyosema, wakachomokea upande wa pili, wakaenda kwa waziri mkuu. Walitumia haki yao ya msingi ya kuonana na viongozi. Na mimi nimshukuru, kupongeza diwani wenu amekuwa akifuatilia, viongozi wenu wamekuwa akifuatilia, lakini mbunge wenu kwa pamoja mmemsikia. Mheshimiwa Bona amekuwa kila anapopata maswali kwenye wizara husika au maswali ya moja kwa moja kwa waziri mkuu, amekuwa akiuliza hili swali. Hajawahi kuchoka wala kukata tamaa. Lakini hata ndugu zangu waliopata nafasi kamati ya kwenda Dodoma, Mheshimiwa mbunge aliambatana nao. Aliambatana nao kwa sababu aliamini si kosa la jinai kuongozana na watu wake wanaodai. Aliambatana nao kwa kujua kwamba si dhambi kwenda kwa waziri mkuu kumwambia changamoto na shida za watu wake. Ukienda kwenye maandiko mengi ambayo Mwalimu Nyerere ameandika, amezungumzia uwepo wa viongozi wanaojali shida za watu. Amekuwa sehemu ya hayo maisha. Nenda kwa waziri mkuu sema angeifanyia. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu aliwapa nafasi kusikiliza. Kwa hana nia kuwasikiliza, angesema tusitaki kuona na msingepata nafasi ya kumuona. Lakini ni hekima ambayo viongozi wetu wamekuwa nayo, kama ninyi uvumilivu na utulivu na hekima mliokuwa nayo. Bahati nzuri kilio hiki mmekipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye kiongozi mkuu wa nchi yetu. Na ninyi mmesema atakuja tena. Ni kweli Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu. Ameshatoa maelekezo. Kwamba malipo yaanze kufanyika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mifumo ya namna gani ya malipo yanaanza kufanyika. Hata nikikwambia asubuhi ya kesho nitakuwa nimeondoka utanisuta tu, lakini ni ndani ya mwezi wa 10 zoezi hili litakuwa limeanza. Hapana. Mmevumilia sana. Na bahati nzuri ndugu zangu, na bahati nzuri hapa tuna nini? Tuna vyombo, si ndio? Ehe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nimekuja mimi mwenyewe, sawa,
nisingeweka mkutano. Si nimeweka mkutano mwenyewe? Yes. Nimeweka mimi mkutano, nimeleta mimi vipaza sauti, nimeleta mimi tenti, nimetoa nafasi ya kuwasikiliza mwenyewe. Nilikuwa na kata ya Kiwalani, nilikuwa na kata ya Minazi Mirefu, nilikuwa na kata ya Kipawa. Ningeweza kwenda Kiwalani, ningeweza kwenda Minazi. Nimetaka kufanyia Kipawa, nimetaka kufanyia kwenye eneo husika. Nimekuja kwenye eneo lenyewe. Ningechukua vipaza sauti hivi, ningeenda Minazi Mirefu, DC angekuwa amefanya mkutano. Ningeenda, ningechukua vipaza sauti hivi, ningeenda wapi? Kiwalani. Hakuna kiongozi unaoweza kukwepa shida na malalamiko ya watu. Na ndio maana nimewaambieni, mmeenda kwa viongozi wote. Nimewapongeza na kuwashukuru kamati. Ninachoweza kuwaambia kamati, Jumanne saa 2 asubuhi waje ofisini wakapate uhakika, alafu watakuja kuambia sasa hicho cha kwenda. Kamati, mje ofisini. Kama ziko 2 basi zote 2 zije. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ili mkapate uhakika, mje muitishe nini? Vikao, alafu tuongee pia na watu wetu. Kuona namna gani Mheshimiwa Rais amewasikia kama mama, kama mzazi, kama mlezi, na yeye inamgusa, inamsononesha, anasakisha kwamba jambo hili linakwisha. Yeye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, 5 tena. Hawezi kuhakikisha na kutaka 5 tena asiwajali watu wa Kipunguni. Tufanye makosa sisi wasaidizi wake, lakini asifanye makosa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwe mtu wa ajabu mimi mkuu wa wilaya, lakini asiwe ajabu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nifanye makosa mimi mwakilishi wake, lakini asifanye makosa Mheshimiwa Rais ambaye anachaguliwa na watu ambayo ndio ninyi. Hivyo niwahakikishieni, Jumanne saa 2 asubuhi njooni, tutafunga safari wote, tutapata uhakika, viongozi watakuja, watawaambieni kitu gani kinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuruni sana. Na namba yangu ya simu wote wanao